mbona ukaamua kusonga nywele wewe ni mwanaume ama unaadimaya kuwa mwanamke? Ni nini hii ilikufutia sana wakati uliona watu wanasonga nywele? Unaona hao vijana wenye wanakunyonga bangi Nairobi na wewe ukatamani kwamba ukue hivyo? Ama hata wewe siku hizi unavutanga bangi? Hauvutangi? Na mbona ukaanza mbona? Ngoja kwanza, ngoja. Unataka kupigana na mimi? Ngoja nikuulize swali tu. Hii ni nini umechingisha hii Nairobi? Unaanza kufunga mpaka maea bangi kama mwanamke? Unatamani kuwa mwanamke? Eh? Umeanza kufuta bangi? Si wewe wamefanya wakanga hizi vitu Nairobi hii ni wenye wanavutanga bangi. Ama na wewe umeanza kuvuta mimi ndio sijui. Eh? Sawa, kama hii ndio style yenye umeamua, wacha sasa mimi niende nikanyoe nywele, usikie la madam. Kuja tuende kwa kinyosi. Tunyoe nywele tuachie huyu mwanamke nywele asonge. Yeye sasa ndio mwanamke kwa hii nyumba, hakuna mwingine mwenye nadhani. Tuwaotike ile bwana yamina kabisa. Mimi na style Jones bwa. Mimi na style Jones. Toba sako la tomina. Orobuga tole tamo tuga. Oro ile kuchimaga gaiga. Oro mine Beyonce pi uweke mpaka kali kit, uweke